moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea. Mtazamaji wangu Global TV, leo katika kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa nipo eneo moja hivi ambalo tutakuwa tunapiga story mbili tatu, ama tutakuwa tunaangazia namna gani watu wanavyo survive hapa mjini na ufanyaji kazi kwa njia mbalimbali. Kama ukiangalia vizuri basi utaona kuna vinyago mezani na kuna vingine viko hapa kati nini. Bwana bro, mambo vipi? Safi sana. Unaitwa nani labda? Naitwa Rafael. Rafael. Kabisa. Na hii kazi yako watu wanitambua vipi labda? Maana labda umeweza kuwa umepatia jina. Inaitwaje kazi yako? Hii kazi yangu inaitwa sana inaitwa carving group. Ni carving group. Tuko vijana kadhaa tumeshikana sasa tukajiita tuseme carving group. So tuko pamoja yani. Sasa tuna produce vitu kama hizi tofauti ambazo mnazoona hapa. Hiyo umeshika inaitwa nini? Hii inaitwa mask. Hii ni mask iko na picha za watu. Kwa sababu nikiangalia hapa chini naona uso wa mtu, alafu kunaona kuna watu wengine tofauti ambao wanakaa kiutamaduni fulani. Kweli hii ni tamaduni ya Kiafrika. So ndio maana unaona kuna wale wanapita hivi, kuna wale wanaenda hivi, kuna wale wameketi hivi. Unakuta yani traditional tu ni ya Kiafrika. Kabisa. So mkiwa mnatengeneza labda hivyo kwamba kiutamaduni, mnakuwa labda mna theme kwamba unatengeneza kama hii, unakuwa umeiwekea theme yake, bebe ujumbe fulani. Kweli ujumbe tu ni utawapata tu kwa hii inaashiria nini sasa labda? Inatukumbusha tuseme tusiache tusisahau traditional utamaduni wetu. Yes. Labda hii kazi yenu labda nikiuliza ina changamoto gani? Kwa sababu nikiangalia hapa kuna vitu mbalimbali ambavyo mmevitengeneza na kuna vingine ambavyo vinaonekana design yake ni labda ni ya hali ya juu. Labda material ni material ya kawaida mnatumia? Yes, kuna yale material tofauti kutoka area tofauti. Hata kuna ile tunatoa nje material na maanisha tuseme nje ya nchi hii. Tuseme kama unakuta unaenda Kongo tunapata aina ya mti kama huu. Hii ni mti gani? Inaitwa muvuli. Muvuli. Sasa hii ndio inatusumbua sana, ndio maana unaanza kuta bei iko juu kidogo, sababu mtu ambaye anataka bidhaa labda kutokana kwa huu mti wa mvuli bei yake iko juu. Iko juu kiasi. But hii meza ambayo tuko nayo hapa, hii meza ukiangalia na hivi vitu ambavyo tumekalia kabisa, labda gharama yake inakuwa vipi ukitaka kuuza labda? Itategemea kama wewe mwenyewe umechoose kameza peke yake ama umechoose kiti ambacho nimechokikalia. Sasa ndio tutaanza sasa kibei kabisa. Labda ni changamoto gani ambazo mnazipitia katika kazi yenu? Challenges zenye ziko ni vile customer wanakuwa yani hawatufikii vile tunavyohitaji. Sasa watufikie yani sio wengi, ni wachache kabisa. Labda soko lenu nyinyi kubwa liko wapi? Soko letu kubwa liko kila mahali, lakini sasa unakuta vitu ni kama wengi hawavitambui sana. Wanasema hii ni aina ya mti. Wengine wanahitaji kitu wanaweka tuseme kukula na nasema hii ni aina labda ya kukulia chakula. Kwa mnatengeneza mpaka vitu za kukulia. Kitu ya kukula. Tuseme kama sahani. Vitu ya kukula. Labda hii hapa sasa. Hii inakaa kama nyumba, alafu ndani kuna watu. Hii ni nini? Hii ni nyumba ndio. Hii inaelezea wakati wa sikukuu. Sikukuu gani? Kabisa. Sikukuu hapa tunasema when Jesus was born.
alizaliwa ndani ama alizaliwa place yenye pari pa ng'ombe penye zilikuwa zinafugiwa pori. Sasa tukaona tuweke sasa Maria na Joseph na Jesus sasa hapo. Sasa hiyo iwe sasa inaelezea kuzaliwa kwa Yesu. Kabisa. Kwa hiyo mara nyingi sasa kama ni sikukuu wakati wa Christmas. Kabisa. So hadi vitu kama hivi vya urembo tunaona kwamba imechorwa Afrika, bado mnavifanya nyinyi wenyewe? Kabisa. Hizi tunazipainti kila kitu. Na hivi vitu labda nyinyi mlijifunza kutoka wapi, kwa sababu ni vya hali ya juu? Hizi unakuta waanzilishi waanzilishi wetu tuseme kama babu na babu na babu na babu. Sasa unakuta walikuwa na hii knowledge. So hii knowledge tunaipata tu kutoka kwa vizazi vyenu. Kabisa. Labda sasa tukianza kuzungumza wakati tulizungumza changamoto. Kabisa. So mbali na changamoto, unaweza ona kwamba je, hivi vitu vina manufaa ama faida yake ni kubwa vile ambavyo labda vinaweza vikakidhi mahitaji yenu? Ni kujikaza sana sana kama hii kazi yetu. Naona ni kazi ya jua kali. Kazi ya jua kali unajua ni leo umepata, kesho utatulia, kesho kutwa hivyo inaenda kibadilika. Si ati unatarajia leo utapata, unakuja tu, ni Mungu tu. Maybe anasema wacha huyu bahati leo nimufikie. Ndio unaweza kuta mtu amekuja nikute tu penye niko, apende bidhaa fulani, aseme how much, kisha nami niweze. Hii umeshika, nimeona imekaa design ya upendo. Kabisa. Hii sasa hii inaitwa Kiss Lovers. Unakuta sasa ndani kuna heart, kisha ndani hiyo heart kuna image za watu. Unakuta huyu ni mzee, huyu ni mama. Sasa ndio maana nasema ni Kiss Lovers. So ni wapenda nao sasa. Kiss Lovers. So ni wapenda nao hii. Kwa hiyo ni special kwa wale ambao wanapenda. So kama siku za Valentine hizi huwa zina zawadi kwa wale ambao. Nadhani mtazamaji wangu wa Global TV unaweza kusikia mengi kutoka kwa mwenzetu hapa, makia mwenzetu, kwa wale ambao wanakuambia kama una mtu wako basi unaweza kumchukulia hapa kuonyesha kwamba unampenda. Na kwa nini nyinyi mmebase sana sasa katika kutengeneza bidhaa za utamaduni wa Kiafrika? Yes. Hapo tunaboresha pia utamaduni. Tunaboresha utamaduni. Unaweza fuata utamaduni uelewe zaidi. Kwa kuelewa pia upate kuna mafunzo. Tusisahau yale ya zamani. Labda watu sasa wakitaka kuwafuatilieni labda kwenye mitandao ya kijamii, kuna venye ambavyo mtu anaweza akawafuata kwenye mitandao ya kijamii? Mitandao ya kijamii mimi kwangu saa hii unaweza nipata kuna hii imekuja inaitwa WhatsApp. Yes. Hapo ndio unaweza nipata. Sasa unaweza kondo customer kitaka kutafuta kwa WhatsApp atakupata. Unanipata tu. Unaweza kupeana namba yako ya WhatsApp hapa ili mtu akitaka kukutafuta akufuate. Wapatie watazamaji namba yako ya kabisa. Namba yangu ya WhatsApp ni 0716 87 0284. Utanipata tu hapo 0716 87 0284. Labda tukiwa tunakaribia kumaliza, una neno gani ambalo unaambia vijana ambao wako pale nje wapende kufanya kazi? Ni vyema washughulike kwa kile chochote kile ambacho watakifikia, ambacho kitaboresha maisha yao ama kita change ile situation wanayo ishi. Wafuatilie, wasigive up. Kabisa. Vijana kama waweza kusikia ni kwamba naambiwa kwamba msigive up, hakikisha kwamba una fight kwa yale mambo mazuri. Kabisa. Katika kipindi chetu leo cha mtaa kwa mtaa tumebahatika kufika mahali hapa ambapo wanafanya uchoraji wa vinyago ambao vinaashiria utamaduni wa Afrika, na hatuna budi kama Global TV kukoga tukisema kwamba tukutane tena katika kipindi kingine kijacho cha mtaa kwa mtaa, kikirushwa kwako nami Gade Ruja kutoka hapa 254 nchini Kenya.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda. Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika VOA. Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.